sababu watu wamekuwa wakitoa matamko yao mbalimbali. Kwanza watu wanasema eti nyie mlihusika kwenye njama za kuzima ule mziki, kwamba Fido, Macheli wa Tundu na majamaa zake wa Bronx kwa baada ya kuperform wakafanya mchakato mziki uweze kuzimwa. Ni kweli kuhusiana na hiyo? Hapana. Kitu gani kilitokea labda baada ya performance yenu? Hatukujua kilichoendelea. Nadhani Stopa alibaki stejini, sisi pia tunatoka pale. Stopa alipokuwa stejini, tuliondoka kwa wote tuliofika pale uwanjani. Tulikuwa gari tatu, tuliondoka kwa pamoja pale. Kwa Tundu pamoja na Fido na timu yetu nzima. Amna na mdensa. Amna watu ambao mliwaacha nyuma ili waweze kukamilisha hilo jambo leno ambalo mlikuwa mmelifikiria labda? Hatukuwa na jambo la kufanya kama hilo, wala hatukupanga jambo kama hilo. Nyie kwa tetesi ambazo mmezisikia, labda ni kitu gani kilitokea? Tunasikia tu kwamba ni umeme sio ulikatika, sio umeme ulizingua, sio generator. Ni generator kwa wengi na mimi na wewe pia. Kwa malalamiko mimi niliwasikia wasanii wanasema maandalizi, kama umesikiliza watu wenyewe wanadalalamika ni maandalizi, maandalizi hayakuwa mazuri. Wanapolalamika maandalizi ya kuwa mazuri, watu wanasema wakati mnapiga show mlivyojirusha pale mbele ya audience yetu, kuna watu wengine walikuja wakawapiga wakawabeba for love, na ndio maana mkashindwa kurudi tena stejini baada ya show. Vipi kuhusiana na hiyo? Hapana, sisi tuna love na mtaa na mtaa una love na sisi lazima tukiingia kwenye crowd zile. Show yetu ilikuwa inaishia vile, tulirudisha mic, kwani kuna mic ilipotea au kuna kitu kiliharibika au kuna mtu aliyepoteza simu au kuna mtu aliyejeruhiwa? Wanasema nyie mlipigwa makofi na mashabiki mlipojirusha huku kwenye stage. Hapana, huo ni uongo. Hakuna kitu kama hicho. Kuna video zinazoongea sisi jirushe waache mjote. Okay. Na yeah, wakati mkiwa mna perform inaonekana kama mlikuwa mmepishana sana baadhi ya vitu na DJ ambaye alikuwa anaongoza mchakato mzima, DJ Choka. Vipi, mlikuwa mjawasiliana na Choka kabla ya show au ni mara ya kwanza mlikuwa mnafanya show na DJ Choka? Hayo ni maswali ungewauliza Ndago TV, kwa sababu mimi kazi yangu ni kuperform, sio kufuatilia maandalizi ya DJ. Wewe ndio ulikuwa unauliza audience kuwa DJ alibebwa ni kwa sababu alipiga nyimbo. Ni punchline ya ngoma mjomba. Punchline ya ngoma ilikuwa inaendana na tukio ambalo lilikuwa linatokea stejini kwa wakati huo, si ndio? Tukio ukiliangalia lilikuwa ni lizuri au lilikuwa ni libaya? Mashabiki ndio wanatakiwa kujibu hilo. Ya, hilo ni swali ambalo natakiwa uulize mashabiki. Okay, tukiachana na hiyo, story kubwa ni kuhusiana na maneno ambayo Fido Vato ama Rambo, moja kati ya memba wenu ama mtu wenu wa karibu kabisa, kuhusiana na kauli yake ya kumtukana Joh Makini pale stejini. Watu wengi wameonekana kama kutofurahishwa na hiyo kauli kwa namna moja au nyingine. Nyie kama wasanii pia ambao mlikuwa stejini wakati tukio likiendelea, reaction yenu ilikuwa ni ipi hasa? Mlikuwa mlijua kama Fido angeongea ile maneno stejini? Kwa sisi hatukujua, maana Fido ni msanii kama msanii mwingine na anatufanya muziki zake kwa kucreate, kwa kuwafanya watu wafurahi, kwa kuwafanya kuburudisha watu. Wewe unahisi mashabiki wamefurahia hicho kitu ambacho kilifanyika ile siku? Kwa upande wangu mimi sijakifurahia hicho kitendo, na kama Macheli wa Tundu tu, tukio hilo lilitokea ikiwa katikati ya show yetu. Kama Macheli wa Tundu, tunaomba radhi kwa mashabiki zetu ambao wamechukizwa na hilo jambo ambalo lilitokea katikati ya show yetu, Fido kutukana. Tunaomba radhi mashabiki wetu, hata sisi hatukulipenda. Okay, hapo tumekuelewa kwa hilo. Na kuna hatua zote labda ambazo mmezichukua baada ya hiyo ama mmeongea na Fido? Hatua tunazozichukua tuna ni kama hizi ambazo zinazotokea tukipata interview kama hizi, panatokea apologize. Tunaomba msamaha kwa mashabiki zetu na kwa wadau wa muziki. Pia tunaomba msamaha kwa Ndago Television. Ndago Television ambao ndo ameandaa tukio zima lile. Na,
Lakini sisi hatukuwa katika upande wa kuifanya show isimame. Kwa hilo mashabiki zetu wajue hilo, sisi hatukuweza kufanya hiyo njama kusimamisha muziki. Hatuna hiyo nguvu. Okay. Hatuna sound engineer. Pale palikuwa na walinzi. Palikuwa na bouncers pale. Okay, sawa. Labda kwa kumalizia, ni mnawaomba tu mnatumia labda njia gani nyingine za kuomba msamaha mashabiki wenu ambao hawakufurahishwa na vitendo ambavyo maybe vilitokea kwa namna moja au nyingine? Ni kupitia labda interview hivi ama mnatumia mitandao ya kijamii, mmeshakutana na uongozi wa walioandaa show labda pia kuhusiana na hiyo? Hayo ni mambo ambayo tunayaandaa pia, unajua eh. Pia ni kama barua, tunaandaa barua ya kuandika na utaratibu mwingine kupitia taratibu za mitandao ya kijamii. Kwa hiyo pale kwa kilichotokea, mashabiki nadhani kwanza wengi walifurahi. Tumepokea comment nyingi kutoka kwa watu wetu, na pia palitokea maswali mengi yaliibuka pia pale ndani ya show. Watu waliuliza ngoma hazina video, ila watu wajiandae kwa video ya Mzuka ambayo itatoka ndani ya wiki hii. Okay, kwa hiyo tukio kingine ni kuwa video ya Mzuka itatoka wiki hii hapa. Video imefanywa na nani labda? Video ni yule yule Master Oki. Okay, mmefanya na director Oki, na wote watatu mtakuwepo kwenye hiyo video kama jinsi ambavyo audio na sound? Yeah, tatakuwepo wote vile vile, video itakuwa na picha halisi ya kinachoendelea. Haya bana, tunaamini huu ni muendelezo wa show nyingine nzuri kali ambazo zitakuwa zinakuja kutoka kwenu, si ndio? Ya, Mungu atubariki, Mungu atuepushe na Mungu atuepushe na dharau, Mungu atuepushe na mambo mafisi, na Mungu atuepushe na chuki. Mungu atujalie hekima. Kwa hiyo, na pia utakapoona mwenzako amefanikiwa, usimwangalie kwa mabaya tu, mwangalie hata kwa mazuri. Kwa hiyo sisi ni binadamu, hamna asiyekosea, hamna aliyekamilika. Kwa hiyo ninapotokea kitu kama hicho, usitae na jicho la kumkandamiza kwamba ulimsubiria kwamba eti atukane stejini. Tumeshaomba radhi, tunaomba msamehe hiyo kwa mashabiki wetu. Hakika tunaamini haitatokea tena. Yeah. Hakika kubwa kaka. Mini bwana ya bibi ya tetu kwa kanema.